Karibu. Asante. Jisikie huru, jisikie yani uko nyumbani. Sawa? Sawa. Uchangamke, kimchangamka mdogo wangu. Karibu. Haya, asante. Sasa wewe pumzika hapa. Mimi naenda chumbani. Uweka mizigo yako chini, afu narudi. Haya. Sawa. Changamka. Ah, nakuja. Haya. Hakikisha unaipata ile pete. Maana ni muhimu sana kwetu. Sawa. Dalizi. Pete inasaidia sana. Niko msikie kumeniita. Niko naomba unisaidie maji ya kunywa. Kwa nataka kusema kwamba muda wote ulikuwa unanifuatilia maisha yangu. Ndiyo. Kwa sababu nilikuona ni binti mwenye upendo sana na watu. Pia ni binti mwenye huruma. Hata hivyo nilikuona ukimsaidia yule mama. Hivyo nilipendezwa sana na tabia yake. Si unajua sisi hapa tunaishi karibu. Japo sio karibu sana. Hata hivyo nikawa nimevutiwa sana na wewe. Yaani ile siku ya kwanza tu nilivyokuona. Na hapa nyumbani unaishi mwenyewe? Ndiyo. Ila kuna shemeji yako waga anakuja siku moja moja na kuondoka. Si unajua tena. Ah, basi tuni nikakuonyesha chumba ambacho tutakuwa unalala. Mdogo wangu, mimi sasa naelekea kazini. Utanisaidia kufanya usafi huko ndani na pia mchana nitaomba upike ugali, samaki na kachumbari. Maana ndio chakula nakipenda, sawa? Haya. Kim? Abe? Inaonekana unapenda sana kuvaa pete. Napenda. Maana hata mimi mwenyewe napenda kuvaa pete. Kwa hiyo tumekutana wote tunapenda kuvaa pete. Baadaye bwana, ngoja niwae kazini. Haya dada. Maajabu sana. Pete inasaidia sana. Hivi ni nani wa kunifariji? Pete nisaidiwe tu ikibidi. Pete wa kunitoa shimoni. Pete bora nimepoteza tumaini. Oh.
Wewe ni nani? Mimi ni hiyo pete uliyoivaa. Na niko hapa kwa ajili ya kukulinda, kuhakikisha hakuna jambo lolote baya litakalokukuta. Tumekuchagua wewe uwe miliki halali wa hiyo pete. Na wewe ndo malikia wa hiyo pete. Na kuanzia sasa hivi hakuna kiumbe chochote kinaweza kukuzuru. Mimi pete nitakulinda. Asante kwa chakula. Pete ina maajabu sana. Pete, pete. Pete inasaidia sana. Hivi ni nani wa kunifariji? Usijali bwana kaa. Kwa sababu kuna zawadi nimekuletea. Zawadi gani? Zawadi fulani hivi na imani utaifurahia. Kuonyeshe. Nimekuletea zawadi ya pete. Dada pete tena? Kuna ubaya? Sasa sijui nitaivalia wapi? Amna, si unavaa tu unatoa hiyo ambayo umevaa, unavaa hiyo ambayo nimekuletea mimi. Kim, wewe, hiyo pete umetoa wapi? Pete ni ya kwangu, ila sema nimenunua muda mrefu. Natoka ninunue sijawahi kuivua na ndio maana inakuwa ngumu. Basi hamna shida. Mimi ngoja nielekee chumbani kabadilishe nguo, sawa? Pete ina maajabu sana. Pete, pete. Pete inasaidia sana. Hivi ni nani wa kunifariji? Inaonekana imekuwa ngumu sana kuchukua pete kwenye kidole chake. Yaani hata sijui nafanyaje. Fanya uwezavyo. Fanya uwezavyo. Nilete hapa. Nilete hapa. Tunakupa siku tatu tu. Na ukishindwa, hukumu inakufuata. Pete. Pete. Dunia ina mambo mengi mabaya. Imeja usaliti lomba, imebebo na chuki tama. Dada. Dada.